Oya karibia customer, karibu customer, kula gazeti ukisoma na nasi ama ukule muwa ukisoma ndizi. Aya customer. Ah ni aje buda. Poa poa nikuzie gazeti ukule na nasi. Acha nikule gazeti nikisoma pineapple. Aya wewe kula ndizi ukisoma na nasi. Ah nisome ndizi? Nipatie nipatie. Moja ni ngapi? Moja ni 10 yako. Na hizi zinazoshana kidole ya panya bana. Ah wewe acha maneno umeshakata ndizi lazima. Aka kitu aka mimi nika. Lazima ulipe bwana. Wacha nioje. Hakuna ya kuoja. Kamubu kwa kaka kukame.